Mule aseo? Mule aseo? Mule aseo lenge? Habari zenyu? Mko salama? Kwanza kabisa, nataka niwashukuru sana kwa sababu ya vile mmekusanyika hapa. Mimi sikujua mkutano huu, lakini nilitembelea mheshimiwa Kalonzo Musyoka akaniambia ya kwamba lazima nije hapa tushiriki pamoja na nyinyi. Na pia bila tuliongea na baba juzi, nikamwambia nimevamiwa na waizi. Na inifati mheshimiwa baba walikuja 4 o'clock. 4 o'clock in the morning. Na walivamia nyumba 6. Nyandarua, Laikipia, Ngarua, Lavington, paka huko Mavoko kwetu. Kwa mheshimiwa Makau. Mimi nataka kusema hivi. Sisi hatukuogopa. Wakati niliona hivi hivyo, mimi nilisema wafanye venye wanafa na wanitafute pahali wananitafu. Mwezi moja si walinitafuta? Wakanitafuta, wakanitafuta, wakanitafuta. Na mimi nikaenda mashimo. Sasa wakati mwingine nikaingia kwa Kalonzo, nikakunywa chai hapo, hata Kalonzo hakujua ninatafutwa. Wakati mwingine nikaingia kwa baba, nikakunywa chai. Wakati huo tulikuwa tumeambiwa tusiingie kwa Mukami Kimathi. Sasa ikawa sasa sisi ndio si maumau kabisa. Kuna wale maumau ambao wanatoka Mauti Kenya, ni lazima wahudhurie mazishi ya Dedan Kimathi. Mimi niliambia baba, wewe ni maumau number 1 na mimi ni maumau number 2, basi tutaingia hapo kwa Mukami Kimathi. Baba, nataka nikuambie wale watu walikukaribisha huko kwa Mukami Kimathi walifutwa wote, wale walitulinda. Kwa hivyo nataka kuambieni Wakamba na Wakenya wote ambao wako katika kikao hiki, nchi ya Kenya imerudi katika ile siku za zamani sana, wakati watu walikuwa na shikwa bila hatia. Na ninataka kuwashukuru wa Kenya, wakati mheshimiwa Martha Karua ambaye ni wakili wetu na deputy party chairperson alikuja hapo, alipiga masimu. Na wakati mwingine aliniambia tuamke tuende, wakati tulienda kwa DCI. Tukaamka, tukaanza kutembea. Tulikuwa tunarudishiwa kwa gate. Watu zaidi ya 2000 wakaja. Madam Martha ndio alikuwa anawatuliza, tulieni, tulieni, tulieni. Ikawa sasa tulidanganywa kidogo, mheshimiwa baba na mheshimiwa Eugene Wamaro tulikuwa naye hapa, na wakili wetu hapo Ndegwa, na pia na Wajakoya. Kwa wakati mmoja alisema sasa kama hii kesi itafanywa, bangi iwekelewe kwa meza. So ikawa ni hali ngumu. Wakati tulikuwa tunaenda na mheshimiwa Martha, tuliambiwa tukiwa na Jeremia Kioni. Niwapatie story ama niache? Tukaambiwa ati tulikuwa tumekaa kikao, ma-CID wote wako hapo. Sasa tukaambiwa wakachagua mheshimiwa Martha Karua na Paul Mwangi. Tukaambiwa tuende tukaone DCI. Kumbe kuna mlango iko hapo. Wakati niliambiwa ingia kwanza ati uende uone DCI, Madam Martha Karua sijui alifanya nini, akateresa kidogo. Mlango ikafungwa. Nashukuru mheshimiwa Martha Karua kwa sababu yeye ndio alilace aram. Akalace aram na akaenda paka kwa gate, akakuta jeshi ilikuwa hapo zaidi ya 3,000. Akasema
ameibiwa. Amefanya nini? Ame? Kwa hivyo nataka mshukuru huyu Martha Karua, yeye ni amri jeshi mkuu. Alipiganisha jana paka tukafaulu. Baada ya kutoka hapo, hakuna mtu alitoka na mwingine. Mimi niliwekwa kwa gari 6, 7, 10. Nikaenda paka kwa GSU, nikapelekwa paka kwa GSU headquarters. Baba. Huko nikatorokea, nikateremushwa hivi pale pengine kulikuwa na pale tunakaa hivi. Sasa nilikuwa nauliza, sasa ninapelekwa wapi sasa? Nilikuwa kuja kuhojiwa ama kupelekwa kwa DCI. Sasa nikazungushwa. Baadaye nikasikia masimu zimepigwa, na hizo masimu zimepigwa turudi Nairobi. Sasa tukarudi Nairobi. Ndio hapo tukakuta wakili wetu Ndegwa. Hapa Ndegwa, simama, wewe ni mtu wa ajabu sana hata kama hauna nyama. Huyo ni Mau Mau. Na sasa nashukuru wa Kenya wote ambao walikuja hapo na wakakuwa kama wanataka kufungua mlango, na ikafungulika na watu wakaingia. Watu wakafanya nini? Mimi nikatolea hiyo wakati. Lakini nashukuru Mungu tulirudi tukakuta mheshimiwa Martha, na alikuwa ameongea na wakubwa wakubwa, ikawa tumeombiwa, tumepatiwa free board. Free? Sasa mambo haijaisha. Monday gavana wangu, sijui kama mnajua Wavinya ni gavana wangu. Huyu Wavinya huyu. Si gavana wenyu huko Nairobi Kitengela, tulipigia huyu kura. Na mheshimiwa Makao. Na pia tuna Kilonzo na magavana wote, Malombe na wote. Na Sifuna, tuungane pamoja. Na pia huyo Lekina, sasa ni wakati wa kusimama. Walikuja wakaniwekea bunduki mbili, pisto, dabangi. I wish wange omba zingine kwa Wajakoya. Gaucho, usibabaike. Wakati wa mandi, nataka hiyo siku tuende hapo. Walinipeleka kotini bila hata kufanyiwa ile process ya kufanyiwa vidole. Nilistakiwa kama hasiko. Walivamia nyumba kama hasiko. Hata Mwenyezi Mungu ananisaidia sana. Unavamiwa mara 6 siku moja na upatikani. Hiyo ni mafuta ya baba Raila Amoro Odinga. Na tunaomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu, atupe uzima, na tuendelee pamoja, tushikane mikono. Baada ya hayo, mheshimiwa gavana huyu Karogo. Simama Karogo, huyu ni mtu wa ajabu. Alinipigia simu, akaniambia sasa sapa ni yangu. Tukaenda pahali tukakula sapa, tukamaliza hiyo mchezo. So tunasema hivi. Wacha nimalizie kidogo. Wacha nimalizie kidogo. nataka nimalize hivi. Nataka muniruhusu hivi. Unasikia? Nataka muniruhusu hivi. Sisi tumeambiwa sisi ni watoto kuna wale Mau Mau. Na sisi wale vijana wanaita Mungiki, wao ni watoto wa Mau Mau. Wao ni watoto wa? Kwa hivyo ni wanasumbua wa Kikuyu wa Mount Kenya. Sisi tunawaambia hivi. Kama vile viongozi wamesema, kama wanataka kukaa kwao, wakae kwao. Sisi tukae kwetu. Na ati kuna kuwa kubaya sana, mimi natorokagia kwa shebeshi huyo. Kaa tayari. Tutakuwa pamo. Sindio? Kwa hivyo tunashukuru sana kwa maombi yenu. Mheshimiwa Raila Amoro Odinga, na nataka muniruhusu
ndugu yetu bwana Kalonzo Musyoka, si unaona ile ile inakuaga Gema community. Sasa tunataka ikue Gema, Gekoyo, Embu and Meru Akamba community. Ndio sasa hawa ni makazi zetu. Warudi nyumba. Tuwe pa kitu kimo. Kalonzo akivamiwa tuvemavi. Baba amevamiwa tumevami. Mimi sina mengi. Mimi nasema hivi, Opio Ondai, kama kuna maneno niite. Nikiwa nimefungwa, ninasema ile Baba Raila anasema, nifungwa njera sitarudi nyuma, nipigwe teke sitarudi. Ikiwa nini sitarudi nyuma? Na natanauliza wa Kenya wote wale ambao wananisikia, tuandamane twende hiyo koti ya Nakuru. Mande saa ine, tuone ile kitu itatendeka pale. Na nimemaliza. Thank you very much.